Nafurahia kuona baba. Basi kama gavana wenu, niko na shukurani kwenu. Leo baba ametembea katika kaunti yetu, tumetoka rali kubwa sana Kajado. Na baba anakuja kumodernize Kenya na town zetu. Na kwa hivyo langu kama gavana wenu, ni kuwashukuru kwa kuja kumpokea baba. Na kuwaeleza kwamba hii ndio barabara ya taifa kesho. Mipango ya kesho ya taifa iko salama na mkono ya baba. Mnajua hivyo? Mkono ya usalama wenu iko katika mkono wa baba. Na aswa vijana, mumesoma, hamwezi kurudi kwa wilibaro tena. Mnataka baba awasalimie? Awasalimie? Aya, karibu mheshimiwa. Hello, hello. Vijana hoye. Vijana hoye. Isinya hai. Asante ni sana. Tumetoka huko Kajiado. Baba amekuja. Baba amekuja. Anapiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna? Sikuna jambo. Baba nasema kumepambauka. Kumekucha. Jogoo shawika mara tatu. Tunakwenda kazi. Sawa sawa. Harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Sawa. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru. Ya pili ilileta katiba mpya. Ya tatu na ya mwisho ni ya uchumi. Na ni ya vijana. Vijana mko tayari? Mko tayari? Mimi nataka tupambane ni yale maadui wetu matatu makubwa. Ugonjwa, ujinga na umaskini. Wanne ni ufisadi. Sawa sawa. Tukimaliza yale maadui, nchi yetu itainuka. Sawa. Kwa sababu tunasema tunataka kuanza na vijana. Vijana wetu wote mpaka wapate fursa sawa. Watoto, hata kama wazazi hawana pesa, wanapata fursa ya kusoma kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa sawa. Wakimaliza wapate kazi wa maana. Pale ambapo wao wanaweza kuzalisha mali na kutajirika, sio? Sio kazi ya kusukuma wilbaro. Ati kazi ni unataka kusukuma wilbaro? Unakataa wilbaro? Unakataa wilbaro nione kwa mkono. Sasa tumesema wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao, halo, wale wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe wanapata mkopo kutoka kwa serikali na walipi chochote mpaka baada ya miaka saba. Sawa sawa. Eh? Hiyo hata kwa kina mama hivyo hivyo. Na tunasema tunataka kushauriana hii mambo ya ugatuzi tutaimarisha. Tutaleta pesa mingi zaidi mashinani. Kutoka 15 hadi 35% kwa 100. Pesa inakuja mashinani, sawa? Kuboresha naye uchumi. Hapa nimesema Kajiado itafaidika na hii mbuga ya Amboseli kama vile Mara inafanya ukule Narok. Sawa sawa. Tunataka kusaidia wale wafugaji ili waweze vile vile kupata faida zaidi kwa ng'ombe yao, mfugo yao. Sawa? Eh? Sawa. Unataka yeye, okay. Hiyo nyinyi ni mmesema, sio baba? Hiyo ni nyinyi ni mmesema, sio? Na nyinyi ni mtajua. Sasa kuna wale wa mama. Kuna wale wa mama ambaye hawana bwana. Na wana watoto. Yeye ndio baba, yeye ndio mama. Sio? Labda bwana alifariki, yeye ni mjane. Mwingine alipata talaka kutoka kwa bwana, amebaki ni watoto. Mwingine alidanganywa na kijana, alinakupenda sana, nitakuoa,
lakini sasa tuendelea tu kufanya kazi. Kufanya kazi hii sasa mtoto mpatikana na jijana metoroka, sio? Hawa watoto wanapata shida, mama wanapata shida zaidi. Watapata msaada kutoka kwa serikali. Sawa sawa. Wale jamii ambaye hawana mapato yoyote, hawana mapato, wengine walikuwa ni wafugaji, ukame imekuja, ng'ombe mfugo inakufa, hakuna chakula. Mwingine alienda kutafuta kazi mjini, hajapata kazi. Sawa sawa. Wale jamii tumesema tutaleta kitu inaitwa social protection program. Kila mwezi jamii haya watapata kutoka serikali shilingi 6,000. Sasa unaunga mkono? Unaunga mkono? Wale tangatanga nasema oh baba anadanganya watu, ati hakuna pesa. Mimi najua pale pesa iko. Sawa sawa. Nitatoa pesa kule, nitapatia wananchi. Sawa sawa. Tunataka tutembee pamoja. Mko tayari? Mko tayari vijana? Mko tayari? Nataka vijana wawe wanajeshi wa baba. Mko tayari? Kwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa? Ili baba kama mjeshi mkuu akitoa amri, at forward march, about turn, fire, fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire. Asante ni sana bwana. Papa Misengo. Wale na aliyekuwa gavana wa zamani Dr. Nkadienye iko pale. Upande hii ingine niko na bwana Sakuda pale. Niko pale na bwana Kanini Kega. Niko pale na Senator Ledama Olekina. Niko hapa na Junet Mohamed. Junet niko pale Juma. Na 001 Ali Hassan Joho iko pale. Unataka wasalimu nyinyi? Apewe nyinyi pale. Haya, Isinyo mambo. Mukongangari. Tusalimiane na mkono namna hii, namna hii, namna hii. Nataka niwaulize Isinya. Hapa kuna kura za Raila Amolo Odinga. Hebu sijasikia. Iko kura za Raila Amolo Odinga. Mimi natambie. Nimetembea na viongozi wingi. Nimejua kiongozi mrongo na mnafiki na kiongozi mkweli na mkeka ahadi. Raila Odinga. Asta. Senator Mchuruwe na Babu Owino huko nyuma. Sawa. Asanteni sana.